tutakuwa na wageni na Otoyo ameenda. Wacha nimpigie simu nimueleze. Otoyo. Nakwambia tutakuwa na wageni. Wageni? Sasa mimi naona wageni watakuwa wengi. Sasa itabidi tuchinje mnyama mmoja hapo. Basi itabidi tuchinje wao jogo. Kweli. Hao wageni watakuwa wengi, sasa itabidi uachane na huo jogo uchinje kondoo, sawa? Kondoo ndio yuko sawa na wageni wengi. Sawa basi tashia tu huyo kondoo. Haya, sawa. Sawa. Bro, umesikia hiyo? Wewe. Wamesema na kuchinja. Lakini bro umesema kunipigia makelele ndio sitaraa ukienda. Bro. Hata kama mimi naenda usinichukulie hivyo lakini. Kwa nini kesho? Akamwambia, kwanza leo utalala. Leo nitakukupigia makelele ndio kesho kienda na Wee! Bro, bado saa. Yo nakuwa na kustondo, uamke. Lakini bado shaa. Umekujiwa? Si kondo. Tumchinje huyo jogo. Si mulisema. Mulisema ni kondo. Mulisema ni kondo. Bro, hakusema mimi. Ndakupiga madebe usinitaje poa. Wale kutaja wewe. Kwa nini mshika ujogo? Sawa.